kiti cha ugavana kupitia tiketi ya UDA Hassan Omar Sarai na mwenzake wa Taita Taveta anayegombea kiti sawia kupitia chama hicho John Mrutu. Hii leo wamekutana na jamii ya Wataita eneo la Shimanzi katika harakati ya kukipigia debe chama hicho na kukipa umaarufu wa kukiwezesha kushinda viti muhimu katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Hafla hiyo ililenga kupitisha ujumbe wa kujumuisha jamii hiyo katika uongozi ujao. Sisi tutakuwa macho yenu, ndo liposa tumekuja kama viongozi wenu wa kutoka nyumbani Taita Taveta. Tutafuatilia kuona kwamba hizi basari za Mombasa watu wa Taita na Taveta wanazipata. Hassan Omar na mwenzake John Mrutu wameahidi kuboresha biashara kupitia uzinduzi wa Biashara Fund, kuimarisha sekta ya afya pamoja na kuboresha maisha ya wakazi wa Mombasa kwa ujumla. Kama watu wa eneo la pwani, kila wakati kuna haja ya kuitana pamoja, ya kuzungumza na kulizana kwamba changamoto ni nini na kwamba tunaweza kufanya kazi namna gani. Watu waje na mandege, watu waje na machopa kuja kufanya campaign, na wengine wanakufa huku hospitali kwa kukosa madawa. Tumekataa. Ati sisi ni wavivu, ati sisi hatujasoma. Na sisi tunajua hizi zote ni zile kasumba zinawekwa ili mtu akunyang'anye. Aidha, Mama Lydia Aika Mzihi ambaye ni mwakilishi wa wanawake Taita Taveta na vile vile atakuwa debeni kukitetea kiti hicho, amekejeli serikali ya sasa ya Mombasa akisema imefeli kuwajibika kazini, jambo ambalo limefanya Mombasa kusalia nyuma kimiundo msingi. Wakati ugatuzi umekuja nilifikiria Mombasa inakuja kupendeza zaidi, lakini wakati nimerudi jamani nimeshangaa na Mombasa. Mombasa imekuwa chafu. Si kama vile tulivyokuwa hata tukisoma huku. Sasa tunahitaji mchapakazi abadilishe hii Mombasa. Hatutaki story. Mombasa hii tunajivunia. Alafu ukija Mombasa unaikuta kwa hii hali, inasikitisha jamani. Mombasa inatakana kuwa kielelezo. Hii Mombasa inatuwakilisha pwani yote mzima. Viongozi hao wamekashifu serikali kuu kwa kuhamisha shughuli muhimu za bandari kutoka Mombasa, jambo wanalosema limeathiri pakubwa uchumi wa Mombasa na kupelekea watu wengi kuachwa bila kazi, hivyo basi kuongezeka kwa umaskini Mombasa. Aidha, wanaahidi kushirikiana na kinara wao William Ruto kutatua suala hilo. Wale mpango wa UNCTAD, United Nations Conference on Development, unasema kwamba bandari ya nchi kavu iwekwe kilomita 40 kutoka bandari kuu. Au sio kilomita 100. Kilomita 100 ni Taveta. Kilomita 40 ni Mboi au Marekani. Kwa hiyo bandari ya bara ilikuwa iwe Mboi, Marekani au Taveta. Tumeona manifesto ambayo tulikuwa jana na naibu wa rais William Ruto ndani ya Nairobi imeweza kuangazia ni changamoto zile ambazo zimeweza kutukumba za kiuchumi na huu uhamishaji wa bandari ambao umeweza kuhamishwa kupelekwa Naivasha, na namna gani tuweza tukasaidia zile biashara ndogo ndogo kuweza kuzienua juu. Kwa upande wa wafanyabiashara wa Kitaita wamelalamikia ushuru wa juu sana kwa wahudumu wa matatu na kuomba serikali ya Sarai kushughulikia swala hilo. County ya Mombasa tunalipa levy, ukifika Kilifi unalipa levy, ukifika Kwale unalipa levy, ukifika Taita unalipa levy. Gari hiyo hiyo moja. You can imagine. Vile vile, walemavu wameomba kupewa kandarasi na kushirikishwa vilivyo katika shughuli muhimu za kaunti. Wengi wetu hatuwezi kuaccess sehemu za biashara, especially hapa Mombasa. Tumekuwa tukisumbuliwa sana na maskara wa kaunti. Hata kuna wakati vitu vyetu vinachukuliwa, vinawekwa, yabidi kuvifuata ni shida. Tenda za serikali tumekuwa tuzipati kwanza katika kaunti. Tuna apply lakini kutufikia imekuwa ngumu. Nikiripotia runinga ya Al Shifa, jina langu ni Baby Shemawia.